Nguzo 5 za kuwa mtawala wa hatima yako. Namba 3 ni muhimu zaidi kuzingatia. Please usahau kusubscribe channel yetu kwa mara ya kwanza na kutufollow pia. Maisha ni safari yenye milima na mabonde, furaha na changamoto. Ili kuivuka safari hii kwa mafanikio na kuacha alama ya maana, mwanadamu anahitaji kuwa na msingi imara unaomuongoza. Bila misingi hii ni rahisi sana kuyumbishwa na upepo wa maneno ya watu, mazingira magumu au tamaa za muda mfupi. Kama vile nyumba imara inayohitaji nguzo thabiti ili isidondoke wakati wa dharuba, ndivyo na maisha yako yanavyohitaji nguzo kuu 5. Hebu tuziangalie nguzo hizi kwa undani na jinsi unavyoweza kuzijenga kila siku. Namba 1, uwajibikaji kamili wa maisha yako. Nguzo ya kwanza na ya muhimu zaidi ni kuchukua usukani wa maisha yako kwa 100%. Kuwajibika maana yake ni kuacha kulalamika, kuacha kutafuta visingizio na kuacha kuwaonyeshea wengine vidole kwa mapungufu yako. Acha unyonge wa kuwa mhanga. Ni rahisi sana kuilaumu serikali, wazazi, uchumi au marafiki kwa kushindwa kwako. Hata hivyo, ukweli ni kwamba hata kama hukuchagua wapi pa kuzaliwa, unachagua wapi pa kwenda. Nguvu ya maamuzi yako, maisha yako uliyofikia leo ni matokeo ya maamuzi uliyofanya jana, na maisha utakayokuwa nayo miaka 5 ijayo yanategemea maamuzi unayofanya leo. Unapowajibika, unaipata nguvu ya kubadili mustakabali wako kwa sababu unajua hatima yako ipo mikononi mwako. Namba 2, uvumilivu wa kupita kwenye nyakati ngumu. Hakuna mafanikio makubwa yanayokuja bila kupitia kwenye tanuru la moto. Uvumilivu sio tu kusubiri, bali ni namna unavyojiendesha na mtazamo wako wakati unasubiri na kupambana. Nyakati ngumu kama skuli, shida, kufilisika, kukataliwa au kuondokewa na wapendwa ni mambo yanayoumiza, lakini nyakati hizi ndizo zinazotengeneza misuli ya akili na roho yako. Huwezi kujua una nguvu kiasi gani hadi pale kuwa imara unapokuwa ndio chaguo pekee ulilonalo. Kushindwa sio mwisho. Watu waliofanikiwa hawakufika hapo kwa sababu hawakukutana na vikwazo, bali walichagua kutokata tamaa. Kila unapoanguka, nguzo ya uvumilivu inakutaka usimame tena, ujifute vumbi na uendelee mbele ukiwa na akili zaidi. Namba 3, heshimu kwa nafasi yako na kwa wengine. Heshima ni sarafu inayofanya kazi pande zote mbili. Huwezi kutoa kile ambacho huna na huwezi kupokea kile ambacho hukitoi. Heshima kwa nafasi yako. Hii inaanza na jinsi unavyojichukulia. Je, unajithamini? Je, unaweka mipaka inayozuia watu wengine kukuvunjia heshima? Heshima kwa nafasi yako inamaanisha kutokubali kukaa kwenye mazingira au mahusiano yanayokushusha thamani na kutofanya mambo yanayoharibu utu na amani yako ya ndani. Heshima kwa wengi. Kila mwanadamu ana utu wake, bila kujali kipato chake, cheo chake au asili yake. Kuwaheshimu wengine, kuanzia yule anayefagia barabara hadi yule aliyekaa kwenye kiti cha enzi, kuna kujengea uaminifu, kuna kufungua milango ya fursa na kutengenezea jamii yenye upendo na amani. Namba 4, uwezo wa kudhibiti tamaa na vishawishi. Tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa starehe za haraka na vishawishi vingi. Nguzo hii inahusu nidhamu binafsi, uwezo wa kusema hapana kwa mambo yanayokupa furaha ya dakika 5 lakini yanaharibu maisha yako ya baadaye. Kuchelewesha kukidhi tamaa. Hii ndio siri kubwa ya mafanikio ya kifedha, kiafya na kimaadili. Badala ya kutumia pesa yote ulionayo leo kwa anasa, unachagua kuweka akiba na kuwekeza. Badala ya kula vyakula ovyo, unachagua afya. Badala ya kufuata vishawishi vya ngono, zembe au starehe zilizopitiliza, unalinda maadili na malengo yako. Nidhamu ni uhuru. Watu wengi wanadhani kufanya kila unachojisikia ni uhuru. Ukweli ni kwamba usipoweza kuitawala akili na mwili wako, utakuwa mtumwa wa tamaa zako mwenyewe.
Nidhamu inakupa nguvu ya kufanya kile unachotakiwa kufanya, hata kama haujisikii kukifanya. Namba 5, ujasiri wa kufanya maamuzi magumu. Maisha ya kawaida na ya kubahatisha yanajaa hofu, lakini maisha ya ushindi yanahitaji ujasiri. Ujasiri sio kutokuwa na hofu, bali ni kusonga mbele licha ya kuwepo kwa hofu hiyo. Kutokuwa kwenye eneo la mazoea, maamuzi mengi yatakayobadilisha maisha yako yatakuwa magumu. Inaweza kuwa ni kuacha kazi usiyoipenda ili kuanza biashara, kuvunja mahusiano yenye sumu, au kukata mkataba wenye dharau ingawa una shida ya pesa. Kukubali kubeba gharama. Maamuzi magumu mara nyingi huambatana na upweke au kukosolewa na watu wengi. Hata hivyo, ujasiri unakuhitaji kusimamia kile unachokiamini ni sahihi kwa ajili ya mustakabali wako, hata kama utasimama peke yako. Anza kujenga leo. Kujenga nguzo hii sio tukio la siku moja, ni mchakato wa maisha yote unayohitaji mazoezi ya kila siku. Unapofanya maamuzi madogo madogo kwa usahihi kila siku, kwa kuchagua kuwajibika, kuvumilia, kuheshimu, kudhibiti tamaa na kuwa mjasiri, unapokuwa unajenga jumba imara la maisha yako ambalo dhoruba yoyote ikija haitatawanyika. Chukua hatua leo. Chagua nguzo moja unayoona ina mapungufu zaidi kwenye maisha yako hivi sasa na uanze kuifanyia kazi kwa vitendo. Maisha yako yapo mikononi mwako. Badilisha fikra, badilisha maisha. Umakini unahitajika.